لعبتي لعبتي Mama, shaka na hilo kuongezea maisha ndio acha haya ubarikiwe safi haya acha nikamb Mungu anataka kafara. Vipi kafara ipo wapi? Na kushughulikia mkuu. Kwa sasa bado sijafaulu. Nilikuambia nahitaji washirika. Washirika milioni 15. Hata moja sijaona. Vipi? Kubwa. Nishashughulika na jambo hilo hivi sasa nibakie tu kumtambulisha ushirika. Mshuri, shirika ya barabara kijana, uwezo mkuu zaidi kusa hapa, ambaye ina imani za kitofani. Hongera, hongera sana kijana, hongera sana. Mkuu, niwasili na
Geni waka. Kazi jema. Kazi jema.